Balihani kwamba timu ya Nzoia Sugar ilianza msimu mwaka 2022 mwaka 2023 vizuri na ikafanya vyema kabisa na kupambana kabisa kuhakikisha kwamba wanamaliza katika nafasi nzuri angalau kutua taji. Kuna wakati mmoja ilikuwa karibu sana kutua taji, lakini timu hii ikawa na changamoto za hapa na pale hapa kule, kisha baadaye ikateremka kidogo, lakini mwisho wa siku ni kwamba walimaliza nafasi nzuri. Na kocha wake Salim Babu anazungumzia msimu huu ulikuwaje na ni kitu gani atafanya msimu ujao kubadilisha mambo. Ziko nyingi kila mahali, rumors ziko, ukiangalia mara Bandari, mara Police, mara sijui timu gani, kuna FC walikuja, mara KCB, rumors zimekuja nyingi sana, but lakini mimi bado niko na contract Nzoia, so akili yangu yote bado kwa Nzoia, so unless kama itakuja baadaye hiyo tutaongelea baadaye, lakini si kwa saa hizi, bado mimi niko Nzoia, niko na contract na Nzoia, so acha mimi na wako Nzoia tu bado. So ku lose mchezaji mmoja, ku lose wachezaji wawili, na sioni kama itakuwa shida kubwa kwa sababu kuna vijana bado wako wamemaliza shule wanaweza cheza huko. Huko Western kuna wachezaji wazuri sana kabisa. So kuluzi mchezaji si shida sana huko Western. So tunapata mchezaji mwingine replace tu huyo tu, tunapata na mwingine mzuri kumshinda hata huyo. So hiyo si shida sana. Atulipepea vizuri season tukajua last season tulifight relegation. So tukamwe season lazima tuprepare vizuri, tusikue kila time Nzoia ina fight relegation. So tukakaa chini vizuri, hata kama kuna problem ya financial iko problem, but lakini tulikaa chini tukasema wachezaji lazima tujitolele na tuwork tu vile natakana. Juu hao watu wanacheza pia ni sawa na sisi. So tukaamua tucheze vizuri. So tukasema tutapambana. Hatukusema tunataka title tukianza league, lakini tukasema tutakuwa kwa hizo timu ziko huko juu. So ndo kapata pia vitu zetu vile tulikuwa nataka zikawaka na kila kitu kaenda vizuri vile tunataka. So na hope kuna time kidogo pia tulikuwa tunafuata kwa champion, but lakini ikateleza bahati mbaya. So na hiyo ndio football pia. So to next time nafikiri itakuwa better kushinda hivi vile imekuwa size. Kulingana na vile tulikuwa tumeplan na tumeachieve, kwanza tumeachieve kitu kubwa sana kwa sababu Nzoia hiyo kiangalia iko inafaa. Iko hapo watu wengi wako imeweka hapo juu kila time iko na relegation. But lakini ile squad tulikuwa nayo vile tulikaa chini tukaelewana tukaplan vizuri. Football pia ni game ya plan. So tukaplan tukasema acha tukue hapo juu pia sisi kama timu zingine. So tulikuwa tumekaa chini tukaplan, lakini squad tulikuwa nayo tulikuwa na vijana wale wanaweza fanya hiyo kazi vizuri. So ikakuwa timu si mbaya na iko kwa timu nzuri. Unaona like this season what has been your main and do? Kidogo tuli struggle kidogo, ukiangalia football za zingine motivation ilikuwa kidogo. Ilikuwa chini kidogo, but lakini najua kama motivation ingekuwa kama vile nataka naikuwe kama timu zingine, nafikiri tungeachi vile kitu tunataka. Kwa sababu kidogo Nzoia pia kidogo si stable kidogo, pesa inakuwa ni problem kidogo, but lakini mimi nasema wamejaribu sana kulingana na vile kampuni iko na vile wamesukuma hii team. Hakuna siku hata moja tumekosa kwenda game, so tumeenda game zote na kila kitu imeenda vizuri, isipokuwa vitu ndogo ndogo hivyo ndio tulilack kidogo, but si mbaya sana. Nafikiri mpira wetu kio mzuri, ukiangalia team nyingi zimekuwa na problem sana sana ya pesa. So teams ikiwa at least stable kidogo, teams zacheza vizuri, mafans watakuja kiwanjani. So mimi hata mimi naomba mafans wako wengi, kwa sababu mafans wakiwa kwa kiwanja football pia inakuwa mzuri. So mimi naomba sana mafans wajaribu kuja, hata kama timu zao ziko chini wajaribu kuja timu zao, juu football bila fans si football tena. So lazima wakuje, ndio itakuwa football itakuwa mzuri. Kama Nzoia nafikiri inakuwaga, kuna trend kwenda kuaga juu Nzoia tunachukua vijana wa wale wa maza shule na wale wako na talent. So nafikiri tume break mpaka tarehe 17th, nafikiri ndo tutaresume mazoezi. So after hapo sasa ndo tutajua nani ameenda na nani yuko, ndo tuanze kujipanga kuanzia hapo. Juu sasa hizi siwezi sema sijui nani ametoka. Juu pia players unajua players wengine ni tricky. So utapata player ametoka kumbe unadhani yuko kumbe hayuko. So kuanzia tarehe 17 tunaresume. Kuanzia hapo nafikiri tutaanza kupanga mpango ya next season. Nzoia walimaliza nafasi ya 4 na msimu uliopita walikuwa